Okay, my name is Silva. I do come from Ubiru. I'm a student at Kabete doing electrical engineering, third year student. I'm here in Perfect Match looking for a lad who is visionary, God-fearing, and physical look should be petite and brown skin. And I hope I'll get. My name is Michelle Limbosa. I'm a student, a model, and I'm in Perfect Match to look for my perfect match. I need a tall, dark man. Hope I'll find a perfect match there. My name is Sonia Carson Bitengo. I'm a student, a photo editor, and a film aspiring producer. I'm from Embakasi, and today, hey, I'm looking for a guy mwenye tuta vibe tu. Qualities ni to vibe. Bora kwe na ndevu. I'm looking forward for that guy. Hello, naitwa Betty kutoka Bypass. Na nimekuja Perfect Match kutafuta that guy. I need a tall, very handsome. Akuwe huge because I'm huge. Nataka mtu anaweza nibeba. And I want a guy mwenye akona pesa. I'm a hustler, I'm a business lady. So nataka mtu mwenye atanisaidia hata kama ni kuni sponsor somewhere na ka business kangu, tusaidiane huko mbele. I hope I get that guy. A prayer warrior. And someone who is mature, someone who can hold a conversation, a serious conversation, someone we can exchange ideas with. And I can't wait to meet my perfect match. Hi, too. I'm Silva. Michelle. I'm from Kabete. Mm-hmm. I do take electrical engineering. I'm a third year student. What about you? I'm Michelle, a model. I stay in Jamhuri. And, yeah. Oh, nice, nice meeting you. Okay, welcome for the meal. Thank you. Can I give you some before you start yours? Okay. Welcome. Thank you. So today, I'm here at Perfect Match. Mm-hmm. I guess I'll get my perfect match. Yeah. What kind of perfect match do you want? I need a visionary lady, mm-hmm. God-fearing, and physical outlook, she should be petite and mm-hmm. light skin. I guess you got there. Thank you. For me, I need a God-fearing man, hardworking, caring and supportive. Supportive in terms of I'm a model. Sometimes I go to places I need a person who can provide a shoulder for me to kneel on. When I go somewhere, he's there, he's caring, and all in all, a God-fearing person. And a dark man, because I'm light-skinned, so I need a blending thing. You sure you need me? Not really. Because I got the qualities. In fact, I'm a God-fearing mm-hmm. since I grew up with my family. My mom is a pastor, you know. And I'm a Christian, yeah, so nice. My God-fearing. Nice. Okay, do you school? Yeah, I'm schooling. At which school? Arera University. Okay, at what level are you? I'm in third year, I'm pursuing journalism. Journalism? Mm-hmm. Okay, that's nice. I guess you remember mine? I don't remember. You told me I'm being electrical. Something like that. Yeah, also a third year student. Okay, where do you come from? I come from Vihiga County. Around Nairobi, where do you stay? Around Nairobi, I stay in Jamhuri. Jamhuri? Mm-hmm. That's good. Okay, also, you come from Vihiga? Mm-hmm. When Muluya? Kabisa. That's nice. My tribe mate also. You don't like Luo ladies? Not really. Mm-hmm. I'm a Luya. Mm-hmm. So I'm a half caste of Luya and Taita. But, okay, I'm a Luya. Do you babangu ni Luya Geri? My dad is a Luya. Sawa, yeah. Sawa. So you said you are a model. Yeah, I'm a photographer. Mm-hmm. So it gives you rhyme. A rhyme, of course, yes.
That's why I said, kama nimepata demo. So, okay, before here, have you been in a relationship? Yeah, I was in a relationship 2 years back. 2 years back? Mm-hmm. So you have been single for two good years? Yeah. Okay. If I might ask, what happened? Maybe. Like, if you want to mind that. For now, I'm 22 years age, and I was looking for a person who is supportive, can understand me. When I go to shows, is not jealous. For example, you're on show, somebody has told you that you're beautiful. Then when you're there, you'll feel like I'm losing my girlfriend. So that was misunderstanding. That made me to cut off the line and decide to focus on what I'm doing. So meaning like your last relationship was 20 years? Yeah, I was 20. And Lianzo, how old? I was 18. So you lasted for two to three years? Yes. Oh, that's nice. Also, okay, I can say, okay, good. I guess silazima nikwambie. Sema tu. Okay, also, pemi nikwa kwa relationship that is some years back, of course. Yes, inaweza kuwa 2019, yeah. 90 what? Specify. Is in a relationship. Okay, I'm in a relationship with my mom currently. Why? You're in. Una do you okay? See that? Mm-hmm. So, yeah, relationship with my family. Okay, I was in a debt like 4 years ago, and I decided to quit just to focus on my cancer education. Mm-hmm. And I guess now it's the right time. Maybe I need after one. Yeah, at least. What you said when you model unendanga shows. Yeah. Mm? You said your last relationship, the guy got jealousy julu. Ulikunambia wewe ni mrembo nini. Mhm. Si mbaya. Mhm. Maybe kuna venye pili kuna venye maybe you all go and express vibaya. Mhm. Ama kuna venye unaweza interact na wase na bado ikue you may your fans, yeah. Mhm. Ina depend una interact na mtu you know na. For example, when you come here, when you perform, you are a model. After then, after you perform, okay, kuambia ni mrembo ama kutoka na mtu si mbaya, but it depend. Like, what are you going to do? I get it. Mm-hmm. I get you. You get me, ndio. Mm-hmm. So, isn't there like reasons like ulikuwa na nini hivyo ndio? Ama alikuwa jealous tujua kuambiwa ni mrembo. Okay, let me say, if you're mature, you'll understand that I'm a model and it's part of business. Yeah. And when I'm on show, we forgo that we are dating. Ukwe tu kama audience pale. You forgo that we are dating, then I finish my business, then meet you at home. At home? Yeah. So we can't, okay, after show, do then up a model? Maybe after show, we can go together, but... You said meet me at home, meaning you need another guy? Yeah, I can go with, maybe, for example, I can go with maybe Basi Mikam Kuchukwa models, then. You, if you're not a model, I won't go with you. So, I'll get you at home. Let me go pata sasa. Mm-hmm. Yes, she can. No, no. I'm going to see it, maybe. Maybe na jichacha mure and... I will jichoche. Yeah. You're good. I'm good. Yeah. Nice. Also, I like your dressing code. Thank you. Okay. I like your dressing code too. Thank you. I like your skin color. Thank you. Yeah, okay, we are good. Yeah. Nice. You doing okay? Also, what happened to your party? Nini journalism? You say you're doing journalism. Mm-hmm. Journalism, you know, it's a big. Okay, journalism causes. Ni kubwa sindio. Mm-hmm. Niko na part like photography hizo sindio. Mm-hmm. Yeah, so unafanya journalism like ume specialize wapi? I'm doing it as all kila kitu. Yeah, so like ukiandika kazi na ulizokiandika kazi, so you're going to kuchukua video sama kuchukua news sama? I'm doing it kila kitu, kwa sababu naweza enda job, maybe they want me to do this thing, and kama nimesoma nime specify kwa kitu moja, neza kosa hiyo luck. So that's why I'm doing everything in all. No, nice. Chance ikitokea kama ni kufanya nini, I'm in. You're in? Yes, I just do everything. I like it. Mm-hmm. I got energy, I got power, you mean? Nafanya electrical leasing. So you're a photographer, I guess. You'll be taking me pictures when I'm on stage. I guess you're my perfect match. I don't want to know your opinion, but... Okay, my opinion.
I'll tell you. Okay. Yeah. But okay, what else do you want to know about me first? I want to know, in 5 years' time, what will you be? Or what's your vision as a photographer, or what you're doing? Okay. That question is kind of tricky. Okay, in 5 years' time, my vision is, since I'm doing electrical engineering, I'm yearning to become the manager, I'm a CEO of a certain electrical company, you getting? Also, as a photographer and a videographer, I want to multitask, nataka nikuwe na, if, okay, God willing, little, me not trusting God, you know, get? Apart from your engineering, electrical engineering company, I can own a studio. Yeah, studio, see local studio. Neza sema neza ita international studio. Yeah, so at least ni, najua photography is a talent to me. Na, engineering is a profession. So both of them are calling. Nice. How do you define perfect? If I come, I pop up something and then I say that thing is nice, it's perfect, or how do you define it? Perfect. Getting me, you know, okay, I'm poor in English. Me, let us simplify the question to more simpler form. Or you answer it first, then I get a point from you. Nakuliza wewe. So okay. I need to know your perception about perfect. Perfect, okay. When you define perfect ya mutu, ama perfect ya... Perfect ya kila kitu, si mutu kila kitu peke. So I guess... Let me give you an example. Like, for example, you're walking, or you're walking. There's a kid here, and there's an adult here. You're walking. For example, this kid is walking nice, and this one is walking not that nice. So how will you put it together to know that it is perfect and it's not perfect? So I guess ni vision itakwanya ya. I need you to explain it. Sorry. You I got a D plus in English. Okay, sorry. Okay, how do you define it? With perfect, I'll define it like perfect, it comes from your heart. For example, you do something, you're doing it for perfection. You want to see tu unafanya kitu juu unataka kufanya juu inabamba mtu. Lazima ufanye kitu from your heart, you make it perfect and it will impress more people. Eh, kumbe ni rahisi hivyo, okay. Kwa mimi ni hivyo. Ulikuwa wapi kusema kwanza? Say, okay, siko najua. Uko najua. Lakini kitu umesema. I'll teach you English, don't worry. Yeah, I'm glad. I'm good, yeah. Then, okay, you said you're Luya. When you're Luya, when you're Luya, like, when you're Luya, more when half caste. Luya. Ume grow ya Vihiga? No, ni me grow up in Nairobi. Nairobi, yeah. Jamhuri. Mm-hmm. Fine. Okay, thank you for showing up. I am glad. Nime commit. Now, I am happy to nimeona qualities. That I was looking for, maybe. Yeah. Hope when you're visionary. Yeah. To God fearing, as you say. Yes, lazima ni church. I go to church every day. Kwanza mini present worship church. So, siwezi taka mtu aende na hiyo line. Unajua kuimba? Mambo? Poa sana. Unaitwa? Sonia. Lakini najulikana kama Bitengo sana, Bitengo. Bitengo. Mm. Hey, unique name sana nje. Ati? Kuna jina unique. Thank you. Sana Bitengo. Okay. Mm. Are you from which side of Kenya? Maybe. Jisikia search kwa hizo majina. Au jisikia jina gani hapo? Bitengo Sonia. Bitengo is a Kisi name. So, but mimi si Mkisi. Okay, sorry to. Welcome for the dish. Thank you. Mbona niko na mbili uko na tatu? Mimi ni mwanaume. Oh. Ni mchoyo. Asante. Okay, I'm Silva. Silva. Yeah. Silva like Silva. Silva, yes. S-I-L-V-A. Mm-hmm. Yeah. It's nice to meet you. I'm also glad to meet you. Mm-hmm.
Okay, unafanya nini kwa hii maisha? Mimi. Yeah. I'm a student. I'm a student. I'm an actress. Okay. Alafu pia I edit pictures. Era editor. Pictures. I edit student photos. Shule gani? Kenya Mass, Kenya Institute of Mass Communication. Taking which course? Filming and production. Nice. Eh. I'm also a student. Where? At Kabete. Kabete hii, Kabete Polytechnic. Unaita vibaya. Okay, it's Kabete Technical Campus. Sini Polytechnic bado. National Polytechnic. Yeah, it's a Polytechnic. Yeah, yeah. And I then know it. Nafanya diploma in electrical engineering. A third year student. Unafanya engineering? Electrical kwanza. Haukai. Nakaa kufanya? Just be the way. Haukai tu engineer. Okay, nakaa. Pastor. Uwezi kaa pastor hata hivyo. Okay, nakaa. Unakaa tu mtu ako. Guy. Sinakwambia ukweli. Sawa, yenye nafanya engineer. Na pia mimi okay, umesema unafanya filming, si ndio? Mimi ni photographer. Napenda photography. So tunaweza pigana picha. Unapenda photography? Okay, mimi ni photographer. So napenda photography. Wewe ni engineer, wewe ni photographer? Photographer ni talent. Oh, talent. Yeah, alafu engineering ni profession. So that's me saying I like your dress code. Yeah. Unajua dress code inamaanisha nini? So when you make dress. Unasema unapenda dress ama unapenda dress code? Dress when you uvaa, so unajukiwa hivi sio uvaa hivi. Nimekuja date, so lazima ningare, si tu venye nimevaa hivi ndio huwa navaa. So napenda your dress. Thank you. Asante. Karibu. Nilibaiwa na na brother ex wangu. Na? Brother ya ex wangu, najua. Too bad, sina brother mkubwa. So nani atakubaia? Ni brother ex wako ndio kubaia. Brother boy wako ndio kubaia. Na mimi sina brother mkubwa, nani atakubaia kwetu? Sister yako. Mama ana pesa. Sister yangu ni mdogo, kwa form 3. Nataka kumwekea majukumu. Nani ndio first born? Mimi. Mimi ndio first born. Na kasi ndio? Just by the look. First born nzuri. Okay, by the way, my mom is a pastor, so mimi napenda mtu, napenda kanisa, napenda, okay, mimi ni pastor, so mimi ni Christian, you get? So mimi nikineza takade mwenye ni Christian. Mamako ni pastor? Yeah. So ni mtoto wa pastor? Of course, yes. Eh. Mwana, familia mzuri. Nata PK. Neza kuwa pastor in the future. Niki make it. Engineer, photographer, pastor, unajua azingiani? Aje. Kwani, ujiona mnini pastor engineer? Sijui una pasta photographer. Sintacha, so ndio nimesema okay nitafanya mbili. Nikiona photographer I make sense na kwa pasta nacha. Si unakuwa engineer alafu pia pasta. Pasta yeah. Sunday niko kanisa. Bado tu wazingiani. Asi Sunday niko church, weekdays niko field. Okay. Mimi. Mimi ni actress. Nilijaribu kuimba ikakata. So nika stick to that. Ulikuwa na force talent. Siku force. Yeah. Haiku pick tu. Haiku so pick. Nilikuwa tu hapo hapo. Ulikuwa naimba gengeton ama which kind of song? Sky gengeton so no. Mimi ndo nimesema ujio mimi ndo nakuona. Nimesema unakaa. Si ndo nakwambia mimi si kai gengeton. Kwani wewe ukiniona mimi nakaa gengeton? Maybe. Sijasema. Basi unione vizuri wewe. Okay, unakaa una ulikuwa. Wewe ni artist wangu magari? Acha tutoke kwa wimbo sasa. Nikianza sitamaliza. Sasa nikuulize, nimeona kitu moja yenye mimi wananga nayo mande mwenye najina yao. Mimi waita kama Slay Queens. Slay Queens. Ya mimi waita hivyo. Like uko na smile. The piercing. Yeah. Upendi mande wanavaa vitu kama hizo? Si nimeuliza swali, sijakwambia swali. Na unanipeleka mbio guy. Rada. Rada. I thought wewe ni mtoto wa pasta, unafaa kuwa gentle. Lakini watoto wa pasta wengi wakuangi, wanakuanga two opposites, yeah. Okay, unakaa nini? With how you've dressed, unakaa masoshi fulani ukuwa shoot, hizi streets, tunapitanga Sunday. Unakatua masoshi. Unajua kuna siku moja,
I almost kidogo nipigane jumta liita sushi. Si unakaa sushi? Napenda kuita sushi. Mimi si sushi. Unajua ma sushi anakuwa na kuna sifa. Umesema uko na miaka ngapi? Miaka. Ama kusema. Acha ni wakati nikwambie. When I was when I was half the age I am, my dad was thrice my age. Please, currently niambie tu mimi so ulifanya maths? Sijakuja hapa kufanya maths. Nimekuuliza uko na miaka ngapi? I'm too old to give out offsprings. I'm old enough. Hata mimi naweza, nimekuuliza tu miaka, sistaki story nyingi. Uko na ngapi? 20. Niko over 20. Na niko under 25 na niko over 20. Ndo maana basi. Dai. Sasa suu umesema uko 20, lafana niambia ndio maana. You're too young. Uoni. Ndio maana una reason hivyo yani. Wow. Mm. I'm sorry. Yes. I'm sorry. Hii pizza ni tamu by the way. Hadi yangu. Naweza onja yako. Siwezi kunyima. Sikwengi mchoyo. Hata nikuonjeshe. Mso nikulishe. Ha? Mso nikulishe. Nieke tu hapa ndakula. Si mimi nakupea? Eh. Sutulie nini? Sawa. Hadi mimi ni mtamu hivi. Sitaki unikulishe. Eka hapa. Sutukue. Disappointment. Nene likwambia unaweza kulisha today venye unajisikia. Si venye najisikia, sinu umeitisha. Nimesema unikatie niweke hapa. Si unikulishe. Si I'm flirting with you, unakukatia already ama? Una venye una reason. Sorry. Si umesema unapenda watu wako machua. Give back my spoon. Give me back. Hata English inakushinda. Hi, I'm sorry. Engineers were doing English, you only know maths. So what? Yako ni tamu. Ndio mimi ndo. Okay, mpia mimi ni mtamu design. Nitakuanza. Not really. Natuwa ni mtamu. Mimi ni mtamu. Nataka kujaribu kuona. Ulisema unataka mabwana anakaje? Hawakukai. Lakini uko fiti. So unataka kulowa my self esteem. In short. Unataka kulowa my self esteem sasa. Sawa tu. Ulisema wewe ni mtribe gani by the way? Mimi. Mimi ni Afkas. Mluya mtaita. My dad is a Luya, my mom is a Taita. Mimi mwenyewe nimelelewa ghetto. Your mom is a Taita. Yeah. Your dad is a Luya. Yeah. Okay. Uko na tabia za kijaluo pahali. Hata sijaleta mjaluo hata kidogo. Si mimi ndo nakuona. Okay, I have to admit Zuno umesema. Kuna venye umejipatia kazi nyingi. Yeah. Umesoma ni photographer. Yeah. Unasoma engineering. Yeah. Pasta. Ni kama unipati poa. Wacha nikuacha sana nianze kukuelezea one by one. Engineering nimekuambia ni profession, unasomea, unaget. Photography ni kitu nimezaliwa nayo. Photography umezaliwa nayo. Ni talent, unaona? Wenye tu watu wanacheza ball nini? Mimi nimezaliwa nikijua photography na nikipenda hivyo, unaget. Alafu pasta nataka naweza inherit from my mom. You getting? Yeah. My mom is a good pastor. You getting? So apart from that, what else do you do? What else do you do? I mini meme lord. Mi post meme. Oh, ndio mnatuchekesha pale stories. Naweza kuchekesha design. Okay. That's good. Lakini kitu like kitu iko na do. Kitu iko na do. Maybe apart from photography now that you say it's your talent. Kitu iko na do yenye nafanya nyingine. Hakuna. Maybe unitafutie mumama. Na mbona umekuja hapa kutafuta kama unataka mama? Zii, sasa si wewe, nikikupata alafu utafutie mama kwa wetu wawili. Mimi? Mimi na wewe. Na wewe. Atupe pesa. Atupe pesa, ama utakuna nipe pesa. Aa. Mi sina pesa. Ata ni kama tunaona, hatufani by the way. Disappointing, sawa. Hatukani. Hatukani, sindiyo? But, you're just good, but not for me, personally. I saw it coming. You saw it coming? Na najua napenda utamipiga official. Watu wako na mandevu una get? What are these? Hizo zako ni. What are these? Na nilinyoa jana jioni hapa. This is now grow. Wewe? Uko tu sawa by the way. Niko tu sawa. Maybe tuko tu wale marafiki wa hi. Lakini so long as unapumua uko sawa. Ati so long as unapumua niko sawa? Ndio.
Yeah, true. Usi trash kiumbe ya Mungu. Siku trash. Sijasema ni trash, nimesema ndio maana siwezi ku trash. Nasema sija ku trash. Akiwe kuelewa, kuelewa yako ni ngumu. Okay. Mimi napenda hesabu. Napenda hesabu. But it's okay. It's okay. Okay, anyway, nice meeting you. Nice knowing you. You are such a vibe. Yeah. Oh, stop. Yeah. Nimependa vibe yako. Walai. Napenda vibe. Yeah. Siwezi boyeka. Hawezi boyeka. Nifanye tu nimeficha wait juu ni mtoto wa pastor. Okay. Thank you. Yes, mama. Poa sana. Coffee tea? Kupo. Hata mimi nimeona. Okay, unaitwa? Naitwa Betty na wewe? Mimi naitwa Silver. Naitwa Silver. Yeah. Hiyo ni jina ya kupewa ama ni ya kujiekelea? Ya kupewa na mzazi. Silver huu. Silver Uma. Oh, naitwa Betty Masika. Mtani wananiita Queen B. But pia ukitaka azi. But pia ukitaka kunipea jina ingine. Yeah. Stakata. Yeah, bora ikuwe poa. Unaitwa Queen B mtani. Yeah. Okay, ile ngoma ya Sailor Soul kunaimbiwa. Yeah. Okay. Mm-hmm. Mm, like, we ni nani sasa deeply ya? Okay, mime ni... Mi ni dem. Sani ni bunye. Like, unadu nini kwa hii life, unaget? Mimi ni... business lady first of all, alafu pia na try ku venture into showbiz but pole pole, mdogo mdogo, you know, jua. So by the way, I was what else was I nini ngine nimeuliza? Okay, uje explain to me. Sijasahau, nakumbuka ni venye na coach. Yeah, apart from that, mimi ni student but ndio naanza ku nini, then I also do online biz. When is student? When first? When fresher? Ndio naanza when fresher. Mimi si fresher but mimi ni student, najitute before I get to go to school first. Okay, so yeah. Alafu unafanya online business? Nafanya online business na work na like na, I sell things online. So nyinyi ndio wale watu wa hey, can you save my number please? Save for save. Nyinyi ndio tuko sawa bado. Ama uko na anything against such people? I don't help them, lakini spend it too. Can I start eating? Okay, welcome. you're from what part of Kenya? Mimi? Mm. Okay, currently I'm from Udiru, juna school around Udiru. Mm-hmm. I do school in Kabete. Mm-hmm. Yeah. Unasoma nini? Nafanya electrical engineering, mm-hmm. A third year student. Yeah. So nikuulize, apart from kusoma, yeah. What else? Mi ni photographer. Photographer inakupea, yeah. Do? Eh? Inaku how hiyo ndio inaku sustain like chakula and all everything. Chakula? Mm. Poka chakula ni ngori. Una nangaile ni comrade Gustav. Comrade tunakuanga na mili ya formation ya 001 ama 100. Na tumezoea saa inipei chakula. Yeah. So unakula wapi? Kukula. Kwa majirani? Si kwa majirani na tuna. Cause nakumbuka I said I need a guy who's self-sufficient first. Na ukona something. Ndiyo sasa at least you unisaidia na mimi. You need a guy mwenye kona do. Like in short, hata kwa kutimilishi. Not really do. What I'm saying is, yeah. Wewe uneza jiweza so that uneza aeza maitaji yangu pia. Mimi najiweza lakini sina pesa. Najiweza. Jumi ujibeba nikiendesha bike. Sidi yangu kwa. Mimi najiweza. So. You're not serious. I'm serious. Mm-hmm. Okay, like in short, unataka msa at least akona do. Yeah, so you, I'll have money in some years to come. How many? Sinikimaza shule, that is. But still lazima umalize shule. Wewe, to you kumaliza shule na kupata kazi, ndiyo kupata pesa. That is. Juu ngeko, unajua, ngekuwa tina, niko shule jusi ya pesa. Mm-hmm. Like ngekuwa school not for money, currently. Singekuwa na soma, unajua nalipa fee, yo pesa ngeanza hata busy, lakini... I'm in school ndio nipate pesa mingi kuliko nye, iko saizi unaget. No, but I think you have the wrong mentality. Wako na yo school to be employed mentality. Not really. Unajua uneza jisaidia saina uanzishe ni ina you be... So unajua mi si business person. Si about bishara, yeah. Peke yake. Sina peke ngana tu picha. Alafu unalipa. Fair point. Mm-hmm. Mm-hmm. So umesema ni business lady. Mm-hmm. Kuna kiosk, kuna uzanguo. Mimi, sio kiosk, fast foods, place ya cheapo and all, oh. Bypass. Bypass, mm. Oh, yeah. Mm-hmm. Yeah, hii ya barabara hii. I know the place. Yeah, so ukipita hapo hivo,
naweza promote biashara. Everybody knows me hapo. Yeah. Kwa sasa tuseme. Wewe ni mama wa Chipu. Umetumia the wrong word. Sorry. Acha ni correct. So tuseme wewe ni waiter wa Chipu basi unaweza. Mimi ni madam. I own a business. Oh, madam wa business. Yeah, I'm a business lady. Even in a sasa ukitaka uiseme na Kiswahili. Ina kama official tukikuita business lady. That's good so long as you got money. So unaweza okay juu mimi pia mimi sina business na wewe unaanza business. Then unaweza nisaidia mangi unaweza hata ndako kinitumia so ni kule. Actually, mimi ndio natafuta ule mtu akunisaidia. Wewe unaweza nisaidia. For instance, nikisema sina stock asubuhi, yeah. What can you do? Because unasema unafanya photography na unasema kwako it's okay. Mimi ni wale watu sasa tutadu. So ukisema una stock sasa tutadu. Lakini nimekwambia ukini maintain in future some years from now utakuwa na pesa. So I'm supposed to be maintaining you first. Yeah, unajua patience. Okay, unaongea maintenance in terms of patience ama maintenance in terms of mimi ndo naku sponsor for now, then in the future wewe utakuja kuri I guess ni zote ukwe na patient alafu saa hizi uko na nitumia hata kaso ka 50 kula lunch at least alafu okay alafu I'll pay back. Unapenda dema aina gani? Dema napenda. Bora anapumua. Hauna zile specifications za chakula anapika au anafua. So in short wewe nikikuja kwako na as a Katy you cook for me and you wash those whatever. Umele that point vizuri. Mhm. Mimi napenda kupika. Napenda cooking is my hobby. Yeah. Okay. So like you kwa sure kwamba you won't mind nikiketi chini boro and you do everything. No, I'll be cooking, but you'll be doing utensils, clothes, yeah, na kuosha nyumba. Something to deal with water, kama kunini. Mi spendi maji, lakini napenda kuoga. Usitulie vibaya, lakini napenda kuoga na kupika. Hapo umejisave. Nakaa kutopenda kuoga kweli. Na wakaangi? Usimama. Unaona, nataka abuya nakaje. First of all, nataka chali. Anajua penye anaenda first of all. You don't just kusema ati I'm going on nione penye itanifikisha penye life itanifikisha in the next 5 or 4 years. You don't say that. Unafaa uko una make steps pole pole peone penye unaenda. Two. Nilikuwa nataka chali anaweza nibeba. Unaweza nibeba? Mami ndio nitakubeba. Naweza chukua kwa gari bike naweza kubeba. Seriously? Siwezi kubeba hivi physical lakini naweza kubeba kwa gari kwa bike. Okay, so in short mimi naweza fanya hiyo kazi mimi naweza kubeba. Unaweza nibeba? Ungejaribu lakini sawa, utanibeba, tutaona. Vizuri, alafu tembea na mimi like 1 kilometer. 1 kilometer. Yeah. Uko na kilo ngapi by the way? Mimi ni mzito. Mimi ni mzito mbaya sana. Mimi niko na kilo takwambia. Alafu do you have a baby mama? Because that's sipendi drama. Mimi baby mama nito pishwali. Okay, I don't have one. So the longest relationship umekuwa in how long? Nilidate kitambo. Okay, longest relationship wenye nimekuwa, si ndio? Naweza sema ni the all years I've been this world. The relationship between me and my family so strong. Yeah. Maybe the other relationship. No, romantic relationship. Ila kudate hiyo. Okay, that side kitambo manze. Mi hadi mi onanga ni kama manze, mi sikutolewa ribu. Nimekaa. That's a lie. Mi wanaanga hivyo. Mbona sasa ni za lie? Unaishi na mimi? Because okay, unajua ukiwa okay, there's no man in Kenya or no man I've ever met. Anakuanga single. Hata akuwe baba ya mtu, babu ya mtu ama kijana wa mtu. They are always single. I'm single like a married man. Hivyo. Unajua all married men wanakuanga single. Mimi si married lakini I'm single kama tu wao sasa. So kila mtu anakuanga single. Hakuna mwenye anakuanga married. Au married man sasa ndio useme hivyo. Au ndio waambie hivyo. Ko single.
Alafu ako in a relationship, ako na bibi lakini ako single. Siniwaambia hivyo. Lakini ni yeye, nimekaa kaa nimekuwa kwa single muda. Nilikuwa na date nikiwa lastly I think nilikuwa form 1. Form 1. Yeah. Si joke. Najua unachukulia kama joke. It's a serious. Yeah. Sasa mbona hauja date for? Nilikuwa nataka kufocus na masomo yangu mazima najua. Nilikuwa nataka unajua nilikuwa nataka kutoka niko class 1. Nilikuwa nasema lazima niko engineer. So you live alone. Eh? Live alone. Me. Sina ishi na wazazi ama? Unaishi kwenu? Sasa hizi niko shule huko naishi kwa nyumba yangu lakini nikiwa nikifunga shule sometimes naishi na niko na wazazi. So unaenda. Niko na roommate sasa. Unaenda kukaa nyumbani. So unakaa na roommate. Na roommate boy fulani hapo hivyo. Okay. Okay, kwani wewe unaishi na mtu? Mimi naishi peke yangu in my own house. My house. Mhm. Yeah. That must be nice. Mhm. So what do you think? What do you think? In terms of about me. About you. Mm. Hey. Nafikiria kweli. Okay, what I think about you, Nana? You're such a okay. We need them fitted to unaweza like uko na business, ndio? Like need them when you got that and younger. We need them when at least unajua what is life una get. So okay, hapo vile umeanza. Sumbia mimi nilisema nataka achali yako na do and you say you want a guy. So if I judged you the same way you judged me, itakuwa fair, si ndio? Because you say wewe ni mimi ni dem niko na biashara. That's your first but thing you mentioned. It's good. Mtu recognize na kazi. By the way, you can be an engineer. Ama ukisema mimi nitafurahi sana ama ukisema photographer. But we shall see how it all comes down to man. Okay, I can say what I think about you. Kotupo. Asante. Kotupo. Ah, okay. Kitu kingine nyami ufanya. Mimi pia mimi ni meme lord, mimi post memes. Apart from photographer. So when ni meme lord? Yeah. When ni meme lord? Yeah, I post memes. Najua ma meme lords wanakuanga very. Wanakuanga ma player. Missy player John. Missy player kitu yote, Missy player wasichana, Missy player ball, just they play anything. Please. Yeah. Na kwa player ukiona hivyo. Awakangi. Na mimi mtoto wa pastor, nakuja player. Oh, you by the way. Yeah. Your parents are pastors. Hey, my mom. And I'm proud of that woman. You're proud of that. So yeah. You are a prayerful guy. Yeah, I do pray like almost daily when I go to you sleep. You go to church? Of course, yes. Okay. I'm a very serious youth member. Mimi sikwangi. I'm not churchy really, but we respect God. Respect and, God. Yeah. Onyi ndio leo tusema ngati ati my bond haijakatika na Mungu lakini ile katika na church. Ningesema hivyo lakini juu mimi si wa watu, I would say it. Yeah. So umesema what I think about you. What do you think about me? Well, first of all, you seem like a joker. Guy. You seem like a joker. Not really. Because I asked you what you like in a woman. Okay. And all you say this, bora she's breathing. Yeah. Unajua. Okay. Kuna kitu moja mzee recognize. Breathing ni kitu yenye mtu unafaa ku recognize ya kwanza kwa mtu. You can have all qualities but you ain't breathing. Yeah. My verdict stays. Nice to meet you. Nice to meet you too. Mambo? Poa sana. Unaitwa? Naitwa Suzy Sly, but you can call me Suzy. Suzy? Yeah. Okay, naitwa Silva. Okay. Yeah. It's a cool name. Thank you. Interrupt kidogo. Interrupt kidogo. Haina shida. Unatumia spray gani? It smells good. Thank you. I'll tell you the name later. I'll show you the pic, of course. Okay, I'll appreciate. Okay, where do you come from? Okay, I come from Bypass. Bypass, yeah. And you? Okay, I come from Udiru. Yeah, I come from Udiru. And I do school also. Do you know Kabete? Kabete, I've heard of it. Yeah, I'm a student at Kabete. I'm taking electrical engineering, a third year student. Oh.
That, do you school? Yeah, I school. Uh-huh. I'm a student at Multimedia University, mm-hmm. taking journalism and mass communication. Okay, welcome, welcome for the... Thank you, thank you. And I'm still a business lady. Uh-huh. Yeah. Okay, what kind of business do you do? Oh, meanwhile, I sell nini homemade yogurt. Homemade yogurt? Homemade. Yeah, homemade yogurt. Oh, that's good. Mm-hmm. Do you have a brand or you just sell randomly? I'm working on it. I'm working on it because my company is still young. Mm-hmm. Yeah. Okay. And two, apart from being a student, I am a photographer. Mm-hmm. I'm also a meme lord. I post You're memes. A photographer and pardon? I'm also a meme lord. I post memes. Mm-hmm. But is posting memes a business? Okay, it's a hobby maybe, but I asked about a business. Like, I don't have any business apart from it's photography a business. Mm-hmm. Yeah, okay, I'm a photographer then. Mm. A very good one. You can hire me for. I see. Yeah. Like, okay, apart from, you said you come from Bypass, yeah? Mm-hmm. Like, your maternal home, or I can call it your home background. Mm-mm-mm. Okay, where is your home background then? In Nyeri. Nyeri? My dad comes from Nyeri, and my mom comes from Muranga. But now, as we've been raised, here in Nairobi. Nairobi. Yeah. Okay, the same case, okay. My dad comes from Busia. Mm-hmm. He's a lawyer. My mom comes from Voi. She's a Taita. Mm-hmm. Yeah. So I'm a half caste. Taita and Luya. Where are you raised? Born and raised in? I've been raised in Kayole Masimba. Yeah. Oh, so my name is Wageto. Uh-huh. Okay. Yeah. I have to send the album. So tell me, why are you here? Okay, I'm here to look for a lady. Na calculitis nangalia. Mm-hmm. First and foremost, mm-hmm. bora napumua. Mm-hmm. Secondly, akuwe visionary. Mm-hmm. What do you mean by being visionary? Dem anona, okay, akona vision about her life, you get. Mm-hmm. Anona kesho. See dem anona too what is going on leo. Mm-hmm. You get him? Yeah. And then, akuwe God-fearing. Juu mimi nimelelewa kwa environment yenye. Mm-hmm. Nime grow up, nikijua God, you get. Oh. Yeah, my mamangu ni mtu wa kanisa vizuri sana. Mm-hmm. So, aizdaka kuona nimempelekea kwa boma, mtu mwenye si wa kanisa. Yeah. What are you looking in a girl? Like, ukona physically, unataka msichana na kaji? Physically? Physically hakuna. Okay, physically, nimekwambia physically, so long as you're alive, iko sawa. So that means? Yeah. What are you trying to communicate? Like, si, unajua kila okay, kila msichana ama kila demu, mm-hmm. ako tu poa. Mm-hmm. Si, mimi nasema siizi trash kiumbe ya Mungu, na siizi... Okay, siizi kataa kitu Mungu aliumba, una get. What if niseme nataka hizi features, mm-hmm. na my rib, pengine lipatua mtu mwenye, ako mm-hmm. hivi na hivi na hivi, una get. Okay. Different. Yeah. And another question. Are you outgoing? Are you, do you think you are an outgoing person? Because for me, Me, I'm very outgoing and I come to when you seem to are indoors. Me, kwanza si introvert. Mimi ni msee napenda. Ukisikia mtoto ni photographer, anapenda photography, that's an outgoing person. Huwezi piga picha kwa nyumba, kwa nini? Huwezi kuwa introvert na kuwa photographer, you get it? Mimi sasa tutakaje pamoja na mimi, I'm an extrovert. Tunajua you talking and me talking. Who will listen to? Oh, let me listen to you, okay, ladies. Okay. Like nasema in future. Oh, in future? Mm. Si tutakuwa tu na tutaelewana tutaongea alafu tutakuwa na timetable basi ya kuongea. Time yako ikiisha na time mimi naanza. That's funny. Yeah. That's funny. That's all. Oh, niseme thank you. Jo, na, pia mimi napenda kuwa funny by the way. Yeah. Mimi si mtu boring. Mhm. Yeah. Na sipendi them boring. Mhm. In 5 years time, unajiona wapi? In 5 years time. Mhm. Acha niweke at maximum of 10. Jumina kwanga na akimax na kwanga vision ya 20, vision yangu inakuanga 2030 pia. Mm-hmm. That's 8 years from now, ndio. Mm-hmm. A maximum of 10 years na jiona nikikuwa very big engineer in this country by the way. Uh-huh. Yeah. And
ukumne ulisema uko third year. Yeah. Na unamaliza shule when? How many years? Okay, I'm doing diploma. In how many years? Because I'm doing diploma, ndio. Mm-hmm. Yeah. So diploma najua namalizia. Mm-hmm. By next year nitakuwa free. Mm-hmm. Napani malizia by next year. Mm-hmm. Alafu nifanye so najua nikimaliza diploma, I'll of course nitaanza degree. Mm-hmm. Nifanye degree, sitaanza fresh degree. Mm-hmm. I'll start from third year. Nifanye nimalize, mm-hmm. then nifanye masters, then I start building now my life vizuri sasa. Mm-hmm. So unajua pia it's good to be responsible. Yeah. Apart from kutegemea kenye mzazi wako anakupatia, cause yeye anakupea pocket money, anakupea school fees. Apart from kutegemea kitu anakupatia, wewe unafanya nini to add kwa chip pia? Unajua it's not a matter of time yenye utakuwa employed, cause maybe hautakuwa employed, maybe you'll be your own boss. But your time itakuwa imekutake a lot, sindo? What are you doing? Nini inakufanya life yako ikuwe smooth? Like unajua kuna kitu lazima uko unafanya. Okay, say I'm a photographer. Photographer. Yeah. So there's nothing more than photography. Maybe if you introduce me to anything else, but currently I'm just a photographer. Oh. Lakini napenda ku explore. Ukini introduce kwa kitu kingine kama business. Mhm. Naweza fanya tu sijai. Sijai kwa in for it. Do you think uko na business mind? Najonga mtu business mind anafaa kutoka TV nini, si ndio? Amtoka TV. Not a matter of being talkative. Unawenye ulisema unataka. Unawenye ulisema unataka mtu focus. Yeah. Focus. Yeah. Na maisha na mtu anona uko mbele. Yeah. Si hapia ata wona faa kujua. Apart from me being an engineer. Cause ujui zi biashara kazi ita, ama utakosa kuandikwa. Yeah, exactly. Kuna kitu ingine. Apart from photography. What about videography? Okay, photography I guess inashika zote. Juwezi kuwa photographer na kukosa iku nini, okay, photography, videography, okay, like niza sema, mimi msa napenda filming. Sisomei lakini naifanya. You better use that word, kuzi ukisema photography, oh. You're specializing in photos only. Okay, no, filming. Oh, yeah. That's nice. Yeah, thank you. And what would you love to know about my side? Okay, what would I love to know about your side? You said... okay, you said that. Well, let's talk about your course first. Mm-hmm. You said you're not finding a course again. Journalism and journalism, mass communication. Studio. But I deferred. You deferred? Yeah. Yeah. To business. To business. Mm-hmm. So, when you specialize in business, do you could do? No. Mm? Okay. I love being independent. Love being independent. And at a point, mm-hmm. I'm a presenter. I'm an actress. And I felt there was need of me going to business, to venture into business first, niweze kujisupport pia mimi. Not oh, that everything nataka mzazi anifanye. Nataka hata mimi ni chipping. Mm-hmm. That's good. Uko na nini? Uko na vision towards your life. Kwa sawa. Tuseme tu ni kukua determined na kujua what I want in life. Hata mimi najua tu wanita taka masana nini na kuna niko determined. Unajua kenye unataka? Yeah. Then it's you better start now cuz if me yeah. If we get to date staki wewe ufocus na kenye utakuwa baadaye. I want you to start from somewhere. Unajua hata ukiona dream you need to start from somewhere. Unajua anga divided attention ndio inafanya kama sio nikianza ku divide attention yangu so unajua I'll not make it in kwa hii side nyingine na get like mm-hmm. Nataka ni make it kwa engineering na photography so nikile niki introduce another business in mm-hmm. into it eh na mm-hmm. maybe si talent yangu ama si nini yangu mm-hmm. itabidi ni manza ku divide my attention na itabidi ni me fail one mm-hmm. I'm not ready to fail either filming ama yo nini engineering hivyo you know. From dreams and work to life uliacha ku date your past relationship uliacha like uliquit when kitambo. Kitambo, what do you mean by kitambo? Kitambo ina maanisha hata jana ni kitambo. Leta ku date, ama niseme, leta ku date nikiwa class 8. Don't be a liar. No, it's real. Class 8. That real. Was, you are at the age of 14, if class I'm not eight sure. Class 8 is 13. I'm doubting that one. Nilitaka kufocus na masomo. Utaka kufocus? Yeah. Na doubt. Why you doubting? Because I feel you're not real. Me, with na, that na, one. Na kamongo. With that one. Because... I'm real. And high school. Ulienda high school gani? Boy school. Boy school. Yeah. Did you go for funkies?
Yeah, of course, yes. And waniambia uniacha kudate. Sifangiri wanaenda kucheza, si kudate. Ajua, then primarily kudate haikuanga tu mchezo mchezo. Just to feel. So ama tuseme tujai date basi. Aujai date. Tuseme. So you're virgin. Yeah. Swali ni ngumu. Just be honest. I don't think. You don't think so? Yeah. And ujai date? So... Okay, sawa, I get it. I get it. I'm sorry to kuingia kwa life yako sana, but I needed to get something from it. What about you? The last relationship? In the beginning of this year. In the beginning of this year. Okay. Okay, we'll have to talk more later. Let me just cut the conversation. Sorry, though. It's okay. Nice to meet you. It was. I'm glad. I'm happy. Mm-hmm. Yeah, and I'm happy to be here. Welcome next time, if I'm. Yeah. Thank you. Hey, I'm Silva. Nimekuwa perfect match. Nimekuwa glad and nimekuwa happy. Kwa the moment, nimeshare na these four beautiful ladies, Michelle, Sonia, Betty, and Susie. Kwanza na Michelle. Michelle amekuwa dem. Okay, limit quality nilikuwa nataka zote. She's petite, light skin, na ni pia ni dem anajua ku vibe. Napenda venye anajibeba, venye anajioperate, ni humble, like akupeleki mbio. The date was amazing, but just a little bit of change. I hope he will change, but I guess he's my perfect match. Hey, Sonia was so tough. Vibe iko sawa, lakini the race, your speed ananipeleka, is not friendly with it. That imekuwa poa, at least nimekula nikashiba, but the guy looks good, yeah, but not just for me. Ju mita kama si serious bana, sitaki mtu kaa yeye. But imekuwa fiti, imekuwa poa, nimefurahia kumuona. We can be friends but no lovers, so but he ain't my perfect match though amejaribu. Betty pia alikuwa fine. Nimependa venye anaongea na venye napenda venye amekuwa real na venye anajibeba. But sasa venye ananipeleka pia mbio is not good with the speed. Okay, so nimekuwa date na kijana fulani hapo. And for me personally, date was okay, but hajanibamba. Ako na mchezo and generally is not serious, and I needed someone mwenye anajielewa kiasi to some extent, but hajafika. So for me, it wasn't a perfect match. I hope next time I'll get my perfect match. Susie, I guess ni more official lady. Anakaa mde mmoja serious, anapenda ako focused sana. Vibe yake imekuwa fiti. Lakini sasa venye designer na then anakukimbiza ajue ni official. Hey, I've not been good with that. My name is Susie Sly. I was in a date with Silver. Ilikuwa amazing because we truly exchanged ideas, we got to know each other. Although akuwa na haizi ku hold conversation for a long time, and pia I think Hana your business mind. Maybe or maybe not. If we get to be with him, I don't know, but he's okay. Iyo tu ya biashara, cause he's a Christian and akumekuwa na hizo vitu za God, is a prayerful person. But iyo ya biashara he need like iyo change ya akili, ya mind. Yeah. Finally, for those four ladies, Michelle, Sonia, Betty, Susie, I think sijapata the real perfect match I was looking for.